kwa semifinal nashukuru Mungu. Race haijakuwa rahisi but nashukuru Mungu kwa kushinda. Ya kwa kwanza kwa hito. Niliamua hivyo kwa sababu niliamua kutumia base ya juu kwa sababu nilikuwa najua juu kick. Kucha pamoja inaleta shida mwisho like hit one change penye ili happen. Sikutaka vitu kama hizo. Nisema tu acha nipige mbele. Nikipatikana penye napatikana ama niende na kio vizuri. So finally najua kema itakuwa rahisi lakini tunatarajia basuri kama wa Kenya though res si rahisi lakini mimi niko na imani tutafanya vizuri kule finali. Naona itakuwa tactical race inaweza kuwa najua itakuwa faster kwa sababu mtu hapo anajiamini. Yeah. Kwa sawa venye tu I think the qualify na ile queue doko because the hit was so very fast so I hope for good in the final. So wa Kenya msilu so city kutuambia tupate kutali. So we think at the end of the race tutakucha na kitu. I'm praying for my team Jacob Krab and Daniel Simiu to qualify for the final also so that we can assist each other if I qualify to go there to compete together. So we hope for good. Just pray for us until the end of the race. Okay, fine. I know it will be very itakuwa tough ile race itakuwa tough sana so lakini hata sisi hatuwezi cha machi tutazidi kung'ang'ana na kuomba Mwenyezi Mungu atupe afya njema hatuwezi okopa wao because tumekimbia na wao kwa muda mrefu sana so I think tactics sawa ni tumeelewa vile kidogo I think we shall calculate them. Also we know we will try to calculate us but we use our small tactics we have and finally I hope will come with something to our country. We hope for every one of us in the East team to come with something. Yes. And as Chuga nisifungiwe kule ndani, I hope I make a mistake there. Niligia len one katika ile mzunguko mwisho. Ikigawaja then the guys in front to wakasilote pace na wamepanga kule line. So ndachingoa kule ndani mapema ili niweze kupata nafasi kusprint na kuondoka. Yes, I think it's that mistake. Nilichua mapema nimefanya makosa. So wa Kenya msichawe na maji na mtatuia radi mtatusamea pale I know.